Andu watu Muranga. Muranga rengi. Asante ni sana. Tuna furaha tele. Tumerudi tena. Tumerudi tena. Simu nakumbuka tulikuwa hapa mwanzo wa mwaka sio? Wakati ile tulikuwa na anga juu ya BB. Tulikuwa tunasasanya masahihi. Na nyinyi mlitoa sahihi mingi sana. Nataka kuambia nyinyi bibi hajakufa. Waswahili wanasema kuvunjike kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sawa sawa. Bado yuko tu kwa half time. Sivyo? Maana yake BBI ilikuwa ni mambo mazuri zaidi kwa watu wa Mlima Kenya. Sawa sawa. Hapa Muranga mtapoteza ile constituency ya Madhioya. Madhioya. Sawa sawa. Na Kangema. Sawa sawa. Vile vile ile kitu mlikuwa mnataji sana ya one man one shilling. One man one vote one shilling. Vile vile bado haiko. Sisi hatujasema tunataka kunyang'anya Wakenya wengine pesa tupatie wengine. Hapana. Tunaongea juu ya usawa ya kugawanya pesa. Maana yake wakati wanarogota ushuru, wanarogota kwa kila mtu hapa. Sivyo? Lakini kienda kule sasa kuna ubaguzi. Kwa mfano, utakuta ya kwamba county kama Kiambu iko na watu 2,200,000. Inapata shilingi 9,000,000. Lakini Mandera ina watu 800,000. Inapata shilingi 12,000,000,000. Unanielewa sawa sawa? Sawa sawa? Hatujasema tutunyang'anye Mandera, hapana. Tunasema Mandera wapate, lakini Kiambu ipate kulingana na idadi ya watu. Muranga ipate kulingana na idadi ya watu. Sawa sawa? Hata Kisumu. Sivyo? Hiyo ni ukweli, hiyo ni usawa ambaye BBI ilikuwa inataka kuleta. Kwa upande mwingine, tulikuwa tunataka kusaidia akina mama wengine waende kwa bunge. Sawa sawa? Unielewa vizuri? Alafu vile vile tulikuwa tunataka kuleta pesa mingi mashinani. Kutoka 15 hadi 35 kwa 100. Itoke kule juu ije hapa mashinani. Sawa? Sawa sawa? Vile vile tunasema tunataka kusaidia vijana. Vijana ambaye wamemaliza shule, kuwe na hazina ya kuweka pesa ya kupatia vijana mkopo, na hakuna ya kulipa riba hata mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa. Sasa hiyo kwanza tumeweka, sasa hiyo kwa pale kando. Sawa sawa. Iko kwa half time. Lakini nobody can. DJ, ngoja. Sasa tunasema ati tunataka watu wetu wote waungane pamoja. Watu wa Muranga tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari kuungana pamoja? Maana tumesema hakuna Mkenya ambaye yuko hapa kwa Kenya hii kwa ruhusa ya mwingine. Hapa nyinyi ni wakulima. Kuna wakulima ya majani chai. Kuna wakulima ya kahawa. Kuna ile ya avocado. Kuna ile ya maziwa. Haya yote nataka kuona kama yule mkulima anapata riziki yake kulingana na jasho yake. Sawa? Sawa sawa. Tile reforms imeanzwa tayari na waziri Munya, lakini sisi tutaimarisha zaidi ili wakulima wa majani chai wanaweza kupata utajiri kwa hiyo kilimo yao. Sawa? Vile vile
Sisi tumesema tunataka kufanya kitu inaitwa value addition. Kuleta viwanda mashambani. Ili vijana waweze kupata ajira ya kutosha. Na vile vile kusaidia wafanyabiashara ambaye wanaleta bidhaa kutoka ngambo na wanaleta kuja kuuza hapa. Wasije wa kila mara wanadhulumiwa. Hapa unakuta watu wa China wanakuja wanaleta bidhaa kutoka China, wanaingia naye kwa soko, wanauza hapo. Mchina akae kwa gule kwao. Hapa tuwe na watu wote ambao wanafanya hii biashara. Sawa sawa. Sawa. Sisi tunataka kuona kama wamama vile vile wanainuliwa. Wamama ambao wanahangaika na bidhaa hapa na pale mpaka wapate msaada. Wakati huu tuko na janga ya corona. Corona imeathiri uchumi wetu, sio? Vijana wetu wengi sasa hawana kazi. Tunaambia serikali tunataka walete kitu kinaitwa economic stimulus program. Walete pesa. Ambayo wanaweza kufanywa ile cash transfer kupatia wananchi. Vile vile ile kazi mtaani irudi. Na vile vile kazi mashambani iletwe. Ile vijana wanaweza kufanya kazi hapa mashambani, wanapata pesa. Wanaweza kufagia barabara hapa na kila mahali hapa na pale, wanapata pesa. Sio ni mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Mko tayari kutembea pamoja na sisi? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Wangapi wako tayari? Tit inaitwa mwanzo mpya. Sawa sawa. Azimio ya umoja. Azimio ya kuweka Wakenya wakae kama kitu kimoja. Wewe ni Mkikuyu, ni Mkenya. Huyo ni Mjaluo, ni Mkenya. Yeye Mkamba, ni Mkenya. Ama sivyo? Munaunga mkono hiyo mwito ya umoja? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono tena. Niko hapa na mapingo wengine ambao wametoka Nairobi. Pale kuna Simba Arati. Huyo ni Junet Mohamed. Yule mwingine huko ni Esther Pasaris. Huko chini huko. Na niko hapa ni mbunge wenu. Ngoja. Muranga. Ngoja. Ndiko hapa na mbunge wenu. Huyu nataka msikie vizuri. Huyu Ruth, huyu ni mtoto wangu. Alikuwa anafanya kazi kwa ofisi yangu ya Langata. Kule ndiye tulifundisha siasa. Baadaye akawa katika ile appeals board ya ODM. Kisha baadaye akaja hapa kungangana na wanaume. Tunaona huyu. Kama huyu ni mtoto wangu. Na yeye ni mchapakazi. Ni mtu ambaye anajua kufanya kazi. Sawa sawa. Karibu Ruth. Asante sana baba. Adwa kegu mahoye. Kupenda. Tunajua ulikuja mwaka ikiisha ukatusalimia, ukaongea na sisi, umeshikilia serikali ya Uhuru Kenyatta, na tunakupenda na tuko nyuma yako. Umefanya kazi ya hii Kenya, hakuna mwenye akona historia kubwa ya kutunza wa Kenya kama wewe. Twasema ni asanti kwa kushikana na president wetu Uhuru Kenyatta, mukaleta unity na security ya Kenya mbele yenu. Tuasema ni asanti. Na ile mambo ya dormitory ya Jiri's High School, baba, tumeku
kutuma, wao watoto ni wengi sana, washikiliwe wajegewe dormitory. Ni kweli? Ni kweli wazee? Ni kweli wa mama? Wapi duru ya baba? Wapi duru ya baba tena? Wapi ya Uhuru Kenyatta? Tuko pamoja. Asante sana baba. Tuko na maina kamanda hapa. Muranga. Nimwa go die kane go aisha do nyane kane ni. Muranga do akagare. Muranga ke ana kai to Muranga. Muranga na kerege. Na tumia na duri. Tuma maoya. Na netuauga. Idwe aduri na nakana tumia toheane kerera tumenye bururi uyu kuri aumete na ciana cito iria itari na rugano rou twambiririe gutihe rugano mamenye Kenya kuri aumete na kuri arathie naguo tuli amwe aya nione kwa mkono asante sana aya. Nobody.